But if health workers are suffering and they're on the streets, that's because patients have been suffering in silence for too long. We will not resume duties until our grievances have been met. Because you cannot separate the suffering of a health worker, of a doctor, of a nurse, from the suffering of a patient. We are also moving forward for the court to compel the county to dialogue with us so that we can tell them what is missing in this county and what they require to provide health services. Kama atuwezi kuwasikiza wafanyikazi ambao wanapeana huduma muhimu kama ya afya. Ni nini kingine tunapea kipao mbele katika ile gatusi la Kirinyaga. Ni dhahiri kwamba uongozi wa gavana wa Igoro hauko tayari ama haupei swala la afya ya umma kipaumbele katika hii kaunti. Kwa sababu siku 60 uongozi mzima hakuna mkutano hata mmoja umewahi kufanywa na wahudumu wa afya ili kuweza kusuluhisha huu mgomo. Na hata kama uvumi unaenezwa kwamba wameajiri watu ambao wamechukua makazi yetu, tungetaka kusema muuguzi ni yule yule, na baada ya miezi ama siku zijazo hata atakuwa hapa barabarani tu akiitisha haki yake, kwa sababu ile zile shida ambazo zilitufanya tutoke kwa hizo mahospitali bado ziko na wataenda kukumbana nazo.